Temidae, kuna namna tu kasri limekuwa tamu, yani paka unasikia muda si urafiki. Mlikuwa emotional. Yani emotion flani visa ushindi na shukurani. Ni raha kabisa, lakini sasa inabidi tu twende wanasema ginja. Saa mbili na dakika 40, na kwenye buruda leo tuko na meneja idara ya leseni na machapisho Naomi Mungure. Tutangazia maslahi ya waandishi, waigizaji, wasanii na watayarishaji wa kazi za sanaa kuhusiana na haki zao. Hakimiliki. Yes, hakimiliki. Madam Naomi, karibu sana kwenye kasri la kikeke. Wanasema wewe mtu wa maana kabisa. Na sisi tunafurahia kuwa na wewe hapa. Asante sana. Kwanza sisi tulikuwa tuna wiki ya Bongo Flavor, najua tu kuna namna tu umefuatilia, umeisikia, maana tumetikisa. Umeipata hiyo kidogo? Na basi hiyo tu. Karibu sana. Sawa, tutusaidia pia sauti yako iwe kubwa zaidi, kwa sababu watu wanakutegemea na wanategemea kusikia mengi kutoka kwako. Naomi, mimi natamani tuanzie kwenye maana ya hakimiliki. Hakimiliki ni nini? Hakimiliki ni haki ya kipekee ambayo anapewa mtunzi wa kazi. Sisi tunapenda kuita mbunifu badala ya msanii, kwa sababu wapo wengi. Kuna waandishi wa vitabu, kuna waandishi wa mashairi, kuna waimbaji, kuna waigizaji, lakini kuna wale wanaotengeneza programu za kompyuta. Wale wanapata zile haki za kipekee kutokana na zile kazi zao ambazo wametengeneza. Nao wabunifu wote wametajwa pia kwenye kifungu cha 5 cha sheria ya kimiliki na kishiriki. Ukizungumza na watu wengi, ukiuliza kosota, yanakuja kichwani mambo mawili: hakimiliki na mirabaha. Kuna kazi nyingine tofauti na hizo? Kwa zamani ilikuwa ni hakimiliki na mirabaha, lakini mwaka 2022 kulikuwa kuna mabadiliko ya sheria ambayo yalitenganisha yale majukumu. Zamani kweli tulikuwa tunakusanya mirabaha na tunagawa, lakini ile sheria ilitenganisha yale majukumu. Sisi tukabaki kama wasimamizi wa hakimiliki, lakini wakaanzisha kampuni za kukusanya na kugawa mirabaha, au kwa jina lingine zinaitwa collective management organizations, CMOs. Hizi sasa ziko katika madaraja manne: daraja la muziki, kazi za filamu, kazi za maandishi na sanaa za ufundi na maonesho. Na hata kama mmefuatilia, labda mmesikia kulikuwa kuna kampuni moja ambayo ilipata katika daraja la muziki, Tamriso. Yes. Yeah. Kama mmesikia Tamriso, walikuwa leseni ya mwaka jana ya kukusanya na kugawa mirabaha. Sasa hivi wao ndo tunawatarajia sasa kugawa mirabaha ambayo wamekusanya ya wasanii. Hapo kwenye mirabaha hapo kuna vitu vingi vinazungumzwa, watu wanashindwa kuelewa. Hii mirabaha mnaikusanya kwa kuangalia vitu gani na inakusanywa vipi? Mirabaha ni fedha ambazo zinakusanywa kutoka kwa wale wote ambao wanatumia zile kazi za sanaa. Kwenye copyright ama hakimiliki kuna aina mbili. Kuna kumlinda yule mwenye kazi, mbunifu na kazi yake, lakini upande wa pili mbunifu lazima anufaike sasa na kazi yake. Kwa hiyo sisi tutamlinda, atasajili kazi yake, atakuwa na kazi yake, ataimiliki, lakini kuna yule sasa anayetumia ile kazi. Kwa mfano pia radio, TV, tunapiga muziki, saa nyingine tunaonyesha filamu, tamthilia mbalimbali. Kwa hiyo wale wote wanatakiwa kunufaika na zile kazi zao. Lakini pia tuna upande mwingine wa public performance au maonyesho kwa umma. Hao sasa wanahusisha hoteli, bar, kumbi za sherehe, kumbi za starehe, maduka, popote wanapotumia muziki kibiashara, wale sasa wanatakiwa kulipia leseni. Na ndo zile fedha ambazo zinakusanywa sasa tunaziita mirabaha. Kwa hiyo zinakusanywa kwa wale wahusika. Kuliwahi kuwa na hafla ya kugawa hii mirabaha, lakini ikaleta maswali mengi, lawama, tukaona tena ile zoezi halikurudiwa tena. Ilikuwaje na mlipata changamoto gani, na je kuna kurejeshwa tena, na kama zitarejeshwa tutarajie nini? Zoezi la kugawa mirabaha limekuwepo toka 2006, lakini mwaka jana lilikuwa kubwa zaidi, kwa sababu ndio mara ya kwanza kugawa fedha nyingi zaidi, milioni 396. Sasa mwaka jana ilikuwa ndio mrabaha wa mwisho kwa kosota kugawa. Kwa hiyo sasa tukaanzisha zile CMO. Kwa sasa hivi tunatarajia mwaka huu wagawe sasa wale
Tamriso, ile kampuni ambayo ilipata kukusanya na kugawa mirabaha hasa kwenye upande wa muziki. Mimi naomba turudi hapo kwa kwenye mirabaha. Pia kuna wasanii, msanii anatengeneza wimbo wake, lakini kabla msanii kutengeneza wimbo wake, nikizungumzia mwanamuziki, kuna producer yule ambaye anatengeneza ule muziki wenyewe, lakini pia kuna mwandishi aliyeandika ule muziki. Wakati mrabaha unatoka, mara nyingi kwenye picha pale anaonekana yule msanii aliyeuimba ule wimbo. Hawa watu wengine hawa, mrabaha unawafikia vipi? Na wenyewe pia wanapata, kwa sababu hata mgao wa mwisho sisi kugawa mwaka jana walipata pia producers baadhi, ila sasa fedha haikuwa kubwa, ndio maana tunaonyesha wale watatu labda wa mwanzo, lakini na wenyewe walikuwepo kwenye mraba, na ndio maana sasa wanapokuja kuleta kazi zao kwetu kurasimisha kwamba anaileta Kosote itambulike, tunataka ataje producer wa ile kazi ni nani, mwandishi ni nani, kama kuna mtu mwingine pia ameshirikishwa, ili tuweze kugawa zile fedha kulingana na asilimia. Na hata kwenye zile kanuni za ugawaji mirabaha zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba labda 50% atachukua ile performer au atachukua producer. Kwa hiyo ile ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kila mmoja lazima atapata umiliki wake. Na ndio maana tunasisitiza kwamba kazi inaposajiliwa awataje wale watu ambao wameshiriki pia kwenye ile kazi. Na sio tu kazi za muziki au filamu peke yake, kuna kazi za maandishi pia. Tunakusanya pia mirabaha kwenye vyuo vikuu, sababu anatoa fotokopi. Nadhani nyie pia amesoma kwa kitabu, badala ya kutoa karatasi tano unatoa kitabu kizima. Kwa hiyo sasa kuna hiyo pia ambayo pia na wenyewe tutaanzisha kampuni ya kukusanya mirabaha kwenye eneo hilo, kukusanya mirabaha kwenye wale wanaotoa fotokopi kwenye vyuo vikuu, wale waandishi. Kwa hiyo ina maana kuna yule aliyeandika, lakini kuna publisher pia pale aliye publish kile kitabu. Kwa hiyo unakuta wote wana haki zao ambao wanatakiwa kunufaika. Naam. Tutoe taarifa Temi kwa ajili ya wapenzi wa burudani wa Azam TV, alafu tutarudi hapa kwa Madam Naomi kuhusiana na swala la hati miliki hapo na swali. Na kama ambavyo umesikia kwamba ukiwa unatazama Crown TV pale unakula ngoma zile, unasisikiliza kwenye redio channel nambari 415. Yes. Basi wale wasanii wao wanaokota pale. Si ndio? Hajalipa lakini. Si tunalipa mwisho wa mwaka lakini. Bado mnataka kulipa sasa ili na wenyewe wanufaike na zile kazi zao. Lakini si tuna ni postpaid, manake si tunalipa baada ya kupiga. Manake na nyinyi natakiwa mfanye tathmini ndipo mtuletee barua ili tutarudi hapo. Kwa wapenzi wa burudani wa Azam TV, tunaendelea kuhakikisha kwamba ubanduki kama unatazama Azam TV sasa hivi kwenye TV yako, bila shaka kabisa utaendelea kubaki pale na kuitazama Azam TV kwa sababu kuna vitu vingi sana. Ligi kuu ya Tanzania bara bado inaendelea, na si tu ligi kuu ya Tanzania bara, weekend hapa tumetoka kuangalia Simba mnyama ametoka ametoka kumfanyaje kumkanga Mwarabu, lakini kwa tabu. Sio achana na mambo ya tabu, swala amekaangwa. Lakini pia Simba inashiriki mashindano ya CAF Confederation na Yanga inashiriki CAF Champions League. La Liga pia unaweza kuitazama pale, Mbappe utamuona, Lamine Yamal wote utaweza kuona pale, Copa del Rey, Serie A, ligi kuu ya Italia kule, Scott McTominay sasa hivi yuko kule, Lukaku na yuko kule, Copa Italia nayo unaweza kuitazama, Bundesliga pia unaweza kuitazama, DFB Cup, Saudi Pro League kama unataka kumuona Cristiano Ronaldo unaweza kumuona kule, lakini Carabao Cup, Manchester United wanafunga magoli mengi pia na unaweza kuitazama kule. So ligi zote hizi zote zinapatikana pale kwenye Azam TV. Lakini pia sijawasahau kina Ruki na ambao wanapenda kutazama tamthilia. Azam One pale utapata tamthilia kali kama vile Brave and Beautiful, Cabo, Godfather of Harlem. Godfather of Harlem bonge moja la la filamu hii unaweza kaitazama kupitia Azam TV sasa hivi, lakini nyingine ni Class of 9. Hiyo zote zinapatikana pale. Na kwa wale wapenzi wa tamthilia zisizo zilizotafsiriwa kwa Kiswahili kupitia Azam 2, unaweza pia ukafurahia zile tamthilia kama Game of Witches, Golden Boy, Alpaslan. Alpaslan kwa sisi wa Turuki tunajua. Sasa hivi imeisha wapi? Acha kabisa. Mwamba yule. So wale watamthilia za nyumbani kupitia sinema zetu, unaweza kuburudika pale na picha yangu.
au connection. Lakini pia msisahau kwamba Azam TV imeleta punguzo kubwa sana la bei ya kisimbuzi cha antena. Na ofa hii imeanza rasmi tarehe 1 Agosti. Mikoa yote yenye huduma ya kisimbuzi cha antena kupitia maduka ya Azam TV au mawakala wa Azam TV nchi nzima. Unaambiwa wahi mapema, wahi tu wahi. Mapema ndo best. Kabla hii ofa haijaisha. Kisimbuzi bila antena ni shilingi 1029 tu. Mungu akupe nini? Na kisimbuzi na antena ni shilingi 1039 tu. Miekundu mitatu alafu unaongeza buku 9 fulani linalozagaa. Hapa mwisho tutamalizia vizuri kwa sababu kwa burudani hizi zote mimi naomba nilipokusema Azam TV mimi mnaitikia Sibanduki niende. Tunaanza sasa. Alafu mwisho unamaliza unachomokaje kwa mfano. Naanza sasa. 1, 2, 3 Azam TV Sibanduki ngo unachomokaje kwa mfano. Burudani kwa wote. Kwa matamthilia haya. Na tunarudia hapa ni nyumbani iko humo. Si ndio imewashika. Bado tuko na mtu wa muhimu kabisa. Mtu wa maana kabisa. Madam Naomi kutoka Kosota. Kuna kitu alikuwa anaongea hapa, anasema kwamba hii mirabaha sasa imetanuka. Sasa sisi na unatafuta kampuni nyingine. Nashukuru Mungu nimemaliza chuo. Kwa sababu sisi ndio wale unatofotokopi kitabu chetu. Au unakifanya hivi chwa. Unatofotokopi kitabu cha Semzaba. Bwana. Alafu hapati chochote. Mimi nilikuwa nataka kujua ni jinsi gani sisi tuko serious kwenye hili swala la hati miliki. Yes, haki miliki. Wacha bwana. Ni adhabu gani zinatolewa kwa uvunjaji wa sheria za haki miliki kama vile matumizi yasiyoidhinishwa ya hizi kazi? Ni adhabu gani inatolewa? Tutishane kidogo ili tuheshimiane kwa sababu huyu mtu anatumia muda mrefu kutengeneza kitu chake kikaishi muda mrefu, alafu ndo kama hivyo unasikia tuna screenshot tunatumiana. Kikweli inauma ukijua sana. Tunatamani tufahamu leo Kosota, na hii ni kwa kazi zote za sanaa, ni adhabu gani inatolewa endapo mnatambua hicho kinatendeka? Sawa, na kumbuka aliuliza pia jukumu la Kosota sio tu kukusanya mirabaha na kusajili zile copyright lakini pia jukumu letu kubwa ni kupambana na uharamia piracy, anti-piracy ambao pia niko kwenye idara hiyo. Sasa kwenye kifungu cha 36 mpaka 42 cha sheria ya kimiliki na kishiriki inataja zile adhabu. Ikiwa mtu amekutwa na makosa ni adhabu gani ambazo atachukuliwa, lakini pia yule ambaye ameharibiwa kazi yake anaweza kwenda mahakamani na akadai fidia ile kazi. Lakini pia kuna kanuni sasa ambayo inatuongoza wakati tunafanya zile operation. Na ofisi pia ina haki ya kutoza. Kwa mfano ikiwa mtu amekamatwa na amekutwa na kosa, ofisi ina haki ya kumchaji mpaka milioni 20 fine. Wow. Ya akikubali na akakiri kosa na vile vitu vitaharibiwa. Lakini ikiwa atakataa basi wataenda mahakamani, na mahakamani sasa fine itaanzia milioni 20 na kuendelea na kifungo cha miaka 3. Mimi nataka niulize swali letu sisi waandishi. Unajua watu wanasemaga mganga hajigangi. Lakini ukipanda haya mabasi Naomi, unakuta mimi unaona documentary za waandishi wa habari, unakuta kule kuna makala na vitu kama hivyo. Sisi mirabaha kwetu inakuwaje kuwaje? Inatakiwa tuje tusajili makala zetu pale Kosota ili tupate mirabaha au inakuwaje? Sasa hivi Kosota inasajili kwa ajili ya kutoa ile uthibitisho wa umiliki wa kazi kwamba yeye ndio umiliki halali wa kazi. Lakini sasa inapokuja swala la mirabaha, ndio hizo sasa kampuni ambazo zitakuwa zinasimamia kwenye maeneo hayo. Kwa kwenye masuala ya uandishi bado. Lakini tunatarajia kuwa na kampuni ambayo itasimamia katika eneo hilo. Ina maana kazi zote sasa za maandishi zitakuwa zikisajiliwa kule na hata kunufaika na kazi zenu pale zinapotumika. Mimi kwenye kazi za sanaa kuna kitu kimekuwa kinanitatiza, na madam leo tumebarikiwa kukupata hapa, hebu nisaidie kuelewa. Kule mikoani, sisi wa mikoani, kuna yale mabanda yale yamebandikwa pale, leo tunaika movie fulani fungula kukosa. Lakini pia napopanda basi kwenda mkoani masaa 10-20 natazama filamu kadhaa, ile inaitwaje, ni pirate kufanya kuvunja haki miliki.
wakionyesha bila kuwa na leseni au kibali, ile ni ukiukwaji wa kimiliki. Na ndio maana kwa mfano wale mabasi wanaonyesha zile, kuna movie lakini kuna nyimbo zinapigwa kule, wanatakiwa kulipia kuwa na leseni. Na kuna baadhi ya mabasi wanalipa. Kwa hiyo vyombo vyote vya habari, vya usafiri, wanatakiwa kulipia. Wanatakiwa kuwa na leseni. Sasa anapokiuka halipi, ile sasa ndo tunaita kwamba huyu amekiuka kimiliki. Kuna vile vibanda sasa ambavyo vinaonyesha zile kazi ambazo zimetafsiriwa zile labda za Kikorea, mtu anaongea, lakini kiuhalisia sivyo kweli ambavyo wanatafsiri. Wale sasa wanakiuka hakimiliki. Na wale wanakuwa wamevunja kabisa ile sheria ya kimiliki. Na wale hawaruhusiwi kufanya hizo kazi, kwa sababu kwenye kifungu cha 9 kuna zile haki za kiuchumi zinakutaka ili uweze kutafsiri kazi ya mtu lazima upate kibali kutoka kwa muhusika. Sasa wengine, wengi sana hawana, sio wengi, wote hawana vibali. Lakini kwa mfano kuna zile ambazo zinaonyeshwa labda naweza kusema Azam na TV nyingine zimetafsiriwa kwa Kiswahili. Zile ni Kiswahili fasaha, hata maneno ambayo naongea ni uhakika kabisa na uhalisia, wanaongea lugha ambayo imetafsiriwa kabisa na wanaleseni. Kwa unakuta wale wameruhusiwa na wana kibali kabisa cha kuonyesha ile kazi labda kwa miaka kadhaa au kwa mwaka mmoja au miwili. Na tunaona zipo nyingi siku hizi zimetafsiriwa. Wale sasa unakuta wanapewa kabisa leseni. Kwa hawa ambao hawana leseni na wanafanya hivyo, kwa sota mnafanyaje kuwapata hawa ili hawa wasanii wapate haki zao? Huwa tunafanya operation mara kwa mara katika baadhi ya maeneo, japo kwa mikoani wakati mwingine inakuwa changamoto kutokana na bajeti kufika kila mkoa na kila wakati. Naam, kuna swali lolote wana wafanwe? Nadhani kutokana na muda ulivyokimbia, swali langu la mwisho kabisa labda nikimwambia, mnaridhika na elimu ambayo wasanii au wabunifu waandishi wanayo juu ya kile ambacho mnakifanya? Elimu kwa sasa hivi naweza kusema angalau kidogo kilinganisha na miaka ya nyuma, lakini bado pia maeneo mengi, kwa sababu hata wasanii wenyewe au wabunifu wenyewe kuna wengine ambao hawaelewi haki zao. Kwa bado tunaendelea kutoa elimu zaidi kuhusiana na hilo. Na nilitaka kuongelea tu kitu kimoja nisahau kidogo. Sasa hivi Kosota pia inakusanya tozo ya kimiliki, inaitwa copyright levy. Hii inatokana na matumizi binafsi ya kila mtu. Kwa mfano mimi naweza kuwa na simu nika download wimbo au nika share na wewe, naweza kuwa na TV nika rekodi kipindi kwenye TV, kwenye radio, au nikatumia CD kuweka kazi ya mtu. Kwa hiyo ilianzishwa hiyo tozo maalum ili sasa wale ambao wote kazi zao zinatumika bila kunufaika sasa waweze kunufaika. Na tozo hiyo inakusanywa kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Tumeanza toka mwaka jana. Inakuwaje kuaje sasa? Sasa vile vifaa ambavyo vinaingizwa nchini, kwa mfano CD, DVD, vimepita vifaa 13. Simu bado haijapitwa. Haijapita kompyuta, japo tumeomba pia navyo vipite ili viongeze mapato zaidi. Kwa hiyo zile fedha zinakusanywa kwenye kila kifaa kinachoingia, kwa mfano TV, radio, zinakatwa 1.5%. Flash bado haijapita. Okay, ni CD. Lakini hata hivyo navyo tumeomba pia ili vipite, kwa sababu vinatumia sana kazi za wabunifu. Usisahau na external drive. Hata hiyo pia tumeweka. Ile ndio yenyewe inabeba. Kwa sasa tunatamani sana vingeweza kupita. Tunatarajia labda bunge linalofuata la mwakani viweze kuridhia na kupitisha hivyo vifaa, ambapo sasa 60% ndio inaenda kwa wabunifu wote, tutazigawa kwa wabunifu. Na asante sana Naomi Mangure, huyu ni manager idara ya leseni na machapisho. Asante sana kwa muda wako, tumeelimika lakini pia tumejua vitu vya msingi leo. Tuwashukuru sana timu yote iliyohakikisha kasri la kikeke linakwenda hewani kwa namna hiyo, kwa kusimama bila kutikisika. Mata Simloli, Makrina Siovera, mama wa ripoti Martha Magawa, Jackie JJ, Salim Kikeke leo alikuwa barabarani Temidayo. Salim ana maua mengi leo. Sana. Hata wewe tena. Humu tu. Umefanya kazi nzuri sana. Naam, lakini pia Jesse. Yes. Piga picha wetu. Na wewe uliyetutazama kupitia YouTube. Bwana Silas. Yes, uliyetutazama kupitia YouTube pia. Na bila kumsahau Last Boni.
Sharp Tweezer. Eh. Hebu tuwa. Sikizi kuna last boy mwingine anaitwa Tila. Ah, hey, tapata ugomvi. Blessed Tila. Asante sana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.